kubali uguze hii. Watch, even though kifika wasione kama nimerekodiwa. Oh. Okay. Sawa. Karibu. Ingia. Mwenzako? Hii ni rafiki yangu. Tumekuwa kazi. Ndio wakapigia simu ya baba Zawadi. Bahati yako kwa karibu. So nikapokea. Nikampigia akaniambia nimesema nataka kumtuona. Sasa ndio yuko karibu. Akaniambia nikuje. Nisikie nataka kusema nini. Habari ya nyumbani. Nyumbani iko nzuri. Naendelea mzuri. Salama. Hata sasa Nairobi iko sawa. Tunaendelea mzuri. Nimefurahi kukuona. Nilikuwa tunapanga kuja nyumbani kukutembelea. Ndio tulikuwa tujapata nafasi vizuri. Sio ndio mzee alikuwa anapanga. Tujue venye tutakuja kutembea. Sasa huyo mzee ndio nani? Mzee. Baba Zawadi. Sasa unakuja kutembea kama nani? Utakuja kutembelea kama nani? Sababu nikipiga simu wewe ndio unachukua message zikuweza kufahamu. Ama wewe ndio sekretari wake? Okay, mami, kwani naweza ingilia kidogo? Huyu ni rafiki yangu anaitwa Anita ama Mama Zawadi. Mimi naitwa Miriam kwa upande wangu, ni rafiki wangu wa dhati kabisa. Ameniambia anataka kuja kukutembelea. Nikaona tu tuandamane na yeye nijue anataka kukuambia yepi. Kupokea simu huwa kawaida mimi hubaki na simu yake juu ya biashara. So venye ameitwa pali saa kaniwachia simu, aniambia nikae na simu juu kuna kitu tulikuwa tunangoja kwa hiyo simu. So venye umepiga, venye nimeona ni wewe, imebidi nichukue juu singekosa kuchukua, na nimeona ni mazee amepiga. So nimechukua. Sikuwa na baa, nimechukua tu juu ya ile. Lazima ningemjulisha penye umese, penye chenye nilikuwa nataka kumwambia. Sasa mwenyewe yuko wapi? Yeye mwenyewe ameenda shughuli, ameenda macha, kuna kazi alikuwa ameitiwa huko. Ndio ameenda kuangalia. Sasa akaniambia juu ataweza kufika. Ndio nimemwelezea nikamwambia umesema nataka kumuona. Sasa penye ameniambia ataweza kufika, akaniambia niku. Akaniambia nikuje, ndio ameniambia uko hapa kwa hilo. Sasa ndio nauliza, wewe unachukua simu kama secretary, unafanya biashara na yeye? Si hata kama secretary, mimi ni bibi yake, second wife wake. Bibi wa nani? Si bibi yake. Ndio nauliza bibi wa nani? Yake nani? Nake yake ndio nani? Yake ndio nani? Nani huyo? Baba Zawadi, ama baba Gift. Mimi sikujua na bibi. Sikujua na bibi yake ni mama Gift, mimi sikujua na bibi mwingine. Kwa mimi sijui, juu mimi ni mke wake wa pili. Kwa hivyo kama ujui, sasa kwa mimi sijui. Kwa chenye mimi najua mimi ni bibi yake wa pili.
kama ni venye ajaneta kwako, but alikuwa anatukua tunapanga. Jituenda nyumbani, nimekane kwa miaka 8, tuko na mtoto. So tukua tunapanga, ndio tukuje. Alikuwa ananiambia tutakuja. So misi kwa najua kama unjui. Hata wewe hata hiyo miaka 8 wewe hata wewe ukiwa tu na akili mzuri miaka 8 unakaaje na mtu anachakuleta kwa. Sasa najua mimi wakati ambao watu wa kwetu walimuita kwetu alikuja kwetu na akalipa mahali. Halafu ni ule mtu anakuanga ever busy. Bati alikuwa anapanga. Alikuwa anapanga hata najua ni end mafia. Sasa hii mahali nani kusimamia mahali? Nani alisimama kama wazazi wake mahali na shabuni na babake hatukuja. Hatukujua chochote. Sasa hapo najua sasa mimi hapo sijui sasa najua mimi kama wazazi wangu wao bali mwitisha aje nimalimtisha na kufanya nini? Akapeana. Na wazazi wako wakapokea mahari. Na wazazi wa Albana hawakuwa na wakapokea mahari. Uoni yako unachezwa? Mimi siwezi ona kama ninachezwa. Mimi ndio mamake. Mimi ndio ninareje kutoa mahari na kupangia kila kitu. Sasa wewe umejitoa wazazi wengine sijui wazazi sijui nani waliokota huko kama watu wakakucha huko. Sasa ndio artist ni vizuri leo nimeweza kukuo nimeweza kukuona. Na wewe unaona ukiona unafanya tu kitu kizuri. Okay, kupande ya mahari mathe tulikuwa. Mulikuwa. Tulikuwa. Hiyo ni wapi African tradition wazazi wa kijana wanakosa. Hapo kunaweza kuwa kuingia makosa kidogo kwa chama kosa tradition iwe itakikani na iwezekani. Sasa tutatoka. Sasa madhana jaribu kumaanisha. Kumaanisha usijue ni wapi unaelekea. Sababu kama mtu anakupenda. Kwa nini hajatuambia? Mimi naona kwa mtandao huko mtandao huko. Sasa ni mwanamke wake huyu ni mwake ndiye anaenda akimwandika kwa mitandao. Mimi sijamwandika kwa mtandao yoyote. Maithema mimi sijakuwa hata na hiyo ni mbaya. Maithema ma gift ndiye ameenda akiandika mzee wetu wapi kwa mitandao. Pia angekuwa mtu mzuri angetangulia kwako akuja akwambie kuko hivi na hivi sio kukimbilia wapi kwa mitandao. Na wewe umesema mania kwa mitandao? Na wewe mwenyewe wewe unakuwa ukijua kuna vipi? Eh? Ni mbona unakosa huko ukuje kumngangania huyu mmoja? Sasa unajua mimi madhe. Ni uliuliza swali. Wanaume ni wengi. Kwa nini unang'ang'ania huyu ako na wake? Si ungetafuta wako pia wewe. Yeye akichukua wa mwingine. Huyu ndiye alikuja akanipenda na bahati mbaya akanipenda na mimi nikafanya nini? Sasa hiyo bahati mbaya kupendana ndio bahati mbaya. Na tukipata mtoto. Unajua kama yeye mmewe anaweza wakawatolesha wajua wawili hapo sioni kama kuna makosa yote. Makosa? Hakuna makosa yote. Juu kama mzee ana wewe uletewe bibi wa pili saa hii utacheka. Kulingana na vile maisha iko saa hii. Kuna vile unaweza tosheka. Mtu sema yes or no. Wacha ni complicate maneno. Mbona saa hii kujetewa bibi wa pili? So long as chenye nataka unapewa amenipatia mtoto si amenipatia kama ni mahitaji yangu anayakimu kama sasa ni wewe mimi nikamie maisha yangu ile ya maadili ya maana ni kabisa yeye mwenyewe ndio nakoulize ni kwa nini aliamua kuchagua mke wapi mke wa pili mimi sasa siwezi jua yeye ndiye anajua labda kijana wako ndiye anajua penye amefinyiri ndio nakuuliza kwa ukifikiria tu vizuri hata saa hii nimesema akuje umeenda kwa tulio mahali bila sisi uko tu hapo. Umekuja hapa bila yeye. Wewe ukiwa akili yako ikiwa tu mzuri. Uone hapo utakikani? Sasa unajua mimi vizuri, basi vizuri mimi niko pale kwa sababu ya mwanaume wangu. Na yeye mwenyewe ile siku yenye ataniambia nitaki, nitamuondokea. Alafu wewe lakini as long as yeye mwenyewe hajaniambia maniaje bado. As long as yeye mwenyewe hajaniambia kana kwamba nitaki. Na wewe unahakikisha unaulizia wewe una shida na mimi mabeba ile maana mimi sijai kusema ma gift ya amani kama ni chakula anakula kama hakuna kitu cha kusoma sasa wewe utapangia nyumba ya kwanza vile kutaenda si ati mambo na kupanga unajua ningekuwa kama kuna kitu nimemzuia ama nikamfanyia madhara ama nini mimi ndio ingekuwa na shida na mimi sina makosa mwenye makosa ni mwanaume juu mimi by the way madhe for sure Hata mimi ni mtoto wako. Nataka niweke kwa hiyo kiatu ya mtoto wako. Benye pia wewe hapa inilo wangu hapa. Yeye pia yeye angekuwa amezalishwa na mwanamume mwingine akuja akwambie yo bwana ya mtu sitakubali. Sasa unajua kama tayari amechamzalisha. Already hata mimi sasa na mtu anaja kupeleka kwao.
Mama Gift amekuja kucomplain hapa nyumbani eti amenyanganywa bo mzee, akuli, asomeshewi wazee, afanyiwi kitu. Ama we mwenyewe madhe kama imefika mahali umepigia kijana wako simu anakuambia hajatosheka na kila anafanya. Unajisikiliza vizuri? Nyinyi mmekuja mmechukua bone ya mtu, mnakuja kwa bibi ya mtu na mnakaa comfortably. Mkiniambia vitu vya elimu. Mimi hata sijaenda kukaa kwake. Mimi niko kwangu. Nyumba ni ya nani? Mimi niko kwangu. Hapa ni kwa nyumba ni ya nani? Ni kwa ndugu sister in law. Kwa sister in law. Na mimi nimekuja juu umesema niku nikuje. Na mimi singekosa kutii mwito wako. Tumekuja kwa amani. Mimi sijakuja kuja na mama yako kama umekuja kwa amani. Sasa unajua sasa mimi sikuwa najua kana kwamba utanihitaji nikuje na mzazi wa ama ilikuwa ni kitu ameniambia ghafla. So madhani kama by then kwa na makosa kwa kuja hivyo mimi naweza kuambia hivyo hata mkijisikiza tu vizuri mjisikize tu. Mkae tu hivyo mjisikize. Mnaona ni haki kuja kwa nyumba ya mtu. Mtu wako na bibi. Kusikuli alikuwa hana chochote. Mulikuwa wapi? Unajua madha ta saida hata mimi mtu akimpenda si angaliangi. Imeiva vizuri. Wakati mtu anampenda ndio. Madha si ati nimependa yule mwanamume ndio amani. Sio kwa kitu ya kwanza. Hata mimi wakati alinipenda hakuniambia ati sijui niko na hii ama niko na hii, si ndio? Hiyo ni mapenzi tulipenda. Hakuna cha mapenzi. Sasa mimi sikuwa najua kama akona. Mnaribu maboma za watu na kubanaka hapa. Hata labda kijana wako mwenyewe ukimuuliza madhe by the way tu. Acha tu naangalia upande wote. Hata labda kijana wako ukimuuliza tayari ataona labda kuna zile vitu za maana hata mimi nimefanya nini? Nimemsaidia. Ni venye labda kama amekufikia maybe one day one time atakuja afanye nini? Akuelezee, akwambie ni kwa nini amefanya nini? Amefanya hivyo. By the way mimi sina ubaya na mtu yote. Akwe bibi mwenye zangu mimi sina ubaya naye. Sina ubaya naye. Kama kijana na hata anaweza kuwa saa hii ile anaendelea kufanyiwa na huyu inaweza kuwa ni nyingi zaidi kuliko yule. Hakuna kitu anamfanyia. Bora tu hajakuja kulalambika kuna bila kujua kibaya. Na kama ningekuwa nimenena ubaya hata huyu mama Gift sangekuwa amechakuja kuelezea. Angekuwa ashakuja kusema. Wewe umefanya kuona na ukafuatilia. Yeye mwenyewe unajua angekuwa. Na kama basi ni painful it is. Na basi. Do you know as a woman how painful it is? It is like you know saa hii mama Gift lakini basi angekuheshimu. Angekuheshimu kama mzazi mam, akuja kabla hajampeleka kwa mtandao. Wewe mwenyewe umesema umemwonea kwa umeona hizo vitu kwa mtandao eh. Kama pia mama Gift ni mzuri basi kuliko kuandika bwana yetu. Angekuja kama kwa mzuri anakujua paka kwako. Nini ndio mlimpea nini? Ruhusa. Si ndio? Angekuja tu akakwambia mam, kumeenda hivi na hii. Kumeenda hivi na hivi. Mwanamume amenifanyia hivi na hii na hivi. Lakini pia umeonea wapi? Kwa mtandao. Lakini at least hiyo story yote bado mna laumu nani? Mnalaumu mimi. Mbona mimi sijakimbia na hizo? Tupigie makofi vimechukua bwana wenyewe. Mimi madhe sijachukua bwana na mtu. Huyu bwana ni wetu peke yetu. Onikaribishe ama usinikaribishe ni sawa ni utaamua. Lakini mimi chenye nitasikiza tu nitasikiza mzee wa. Akiniambia toka. Ebu kidogo tulize madhe. Mama Gift amekuja kukulalamika that amechukuliwa mzee. Eh. Ama tu ni wewe tu mnataka kunitikia. Amesema ameona kwa mtandao. Alikuja nikampigia nikamuta kunaendaje hapa. Yeye kwa msimamo yake ameona aje. Ni vibaya sana. Sababu kule Albana alikuwa na chochote. Wame struggle the two of them from zero to wherever they are now. Hakuko na mwanamke. Na inaweza kuwa hiyo kuendelea wameendelea. Huyu mjanja hata kama kuna kuendelea. Najua saa hizi wacha nikwambie mahali. Anachangia mahali msijidanganye. Wacha nikwambie kitu kimoja sasa. Tafadhali msikize na msikize vizuri sana. Ukiwa na bwana ya mtu ama boma ya mtu. Piga magoti ambie mwenye mezi Mungu akupatie bwana yako. Kuna wanaume. Hata mimi hivyo ndio niliomba na huyu ndio nilikuchukua. Eh? Mtu ambaye umeivo kuna matunda chukua scratch hata mimi hivyo mwagia maji unajua kukaa na mtu for 8 good years kukaa na mtu hiyo miaka yote na mkazaa hiyo ni wizi sasa lakini kama wametosheka wote wawili tutafanya nini tangu wizi lakini mimi bora as long as wote tukambia songa si mwanamume haja complain bwanangu haja complain hata utakuwa comfortable in laws wako kwa sababu kwa sababu sasa mnikubali mkateza mimi sasa unajua mimi kimeniiza pale mzee wangu si ni sawa na wazazi wangu wamekubali wakubali wakapokea mahari sasa shughuli hakuna kitu kingine tutafanya wako na mtoto sijakataa kwa sawa na sasa nitamlisha mtoto kwa tumbo mtoto sijakataa mambo ya mtoto mtoto sasa sasa mkiniambia mimi niwaachie na huyu mwanamume ni wawe sasa mtoto nitapeleka wapi mtoto sijakataa. Lakini si unajua saa hii imefika mahali sasa kijana ataamua. Atachukua wote ama atachukua huyu ama ni huyu. Lakini kijana hezi kata, atakataa aje. Kuwa na mabibi wawili ni kitu ya maana sana. Na maana nini? Saa hii ni kitu ya maana zaidi. Unajisikiza kule mnaongea?
Unajisikiliza kabisa kabisa kabisa. Lakini kila mtu anajua sana zee. Wewe ni kama kwa hivyo wewe ni kama unataka sasa mimi sasa nitakaa na mtoto bila baba mtoto. Nitakaa na mtoto bila baba ya mtoto. Ninakuta mnajisikiza vile mnasema. Wewe ungefurahia kulea yule albanas bila babake? Wewe sijaiba bwana ya wenyewe. Asijeza kuwa ribu. Mimi hata mimi hakuna mtu mwenye nimeiba. Hata hatujaribu. Because wewe ukishikana na mtoto wangu, ulijua kuna bibi. Ukumpata akiwa kijana. Ujunge mpata akiwa 18, 19 years, tunasema ni kijana. Lakini yume akamu kibibatana, definitely yetu kimuangali ungejua likuwa na family. Lakini sababu mwona mepaka kwa nimuzuri hapo, nilazimu mwona nimelea. Na saba, kwa nime kuficha miaka yake yote nane? Aja nificha, mimi aja nificha. As long as kwetu amefika, na tena tacha ni kuambia tu vizuri. Wewe penye saizi unaona baba Zawadi, unaona saibu kuna penye ambapa na kati kana kwamba, nimemufinyiria. Ama nimemufinyiria. Hata na ujua. Na kumbuka hata kuna wakati ya niliita. Kuna wakati ya niliita kama rafiki yangu. Haka niambia hivi. Wata ni kueleza rafiki. Haa, utaletua bidu wapili usikia vile mtu anasikia. Sasa, so long as mimi sitakuwa na shida. Unasema hivyo sababu siwe. So long as mimi mahitaji yangu yote ananitimizia kila kwa mtu ujapatikana. Nitakuwa comfortable. Unasema hivyo sababu ujapata. Neki kupata. Tatu mwakambia mare, ni penye mambo zingine ujazisikia. Hata hui mama gift, atukatai, mi siwezi sema ni mubaya, ama ni mzuri. Sawa, jo, nikikuambia. Uwangu na ubaya wake. Nikikuambia kitu ota hii ya mina. Lakini sa, ukimuliza hui baba gift, amekaa muda gani bila kumuona, atakuambia. Mimi sina ubaya, sijakuja na ubaya. Mimi penye umenipokea, sina shida. Lakini kijana wako mwenyewe, akisema nitaki, ni sawa. Lakini kama bado yeye mwenyewe hajaniambia nitaki. Kama hajaniambia nitaki, hawezi sema, atasema aje. So mimi hapo. Kwa hivyo nyinyi ndio mnamuamulia. Si ati nyinyi ndio mnamuamulia, unajua yeye mwenyewe. Mapenzi ndio kuamua. Aje mwambie mama. Watu wawili. Eh, sasa hapo ndio umesema kile. Mapenzi ni anjali. Saba sasa wewe umekuja kuingilia ndoa yangu. Sasa mimi na yeye. Sasa wewe ukiniambia nitaki kwa familia yako, nitaki nini nini sawa. Lakini yeye mwenyewe ndiye anafanyia nitaka, anitaki. So mimi sana I wish madhe ujue tu hata vile umewekwa tu vizuri hivi. Umejua nini? Ujue huyu rafiki yangu. Nani? I wish ujue God tu. Forbid. I wish God ujue tu. Na nini? I wish. Na nini? Okay. Na nini? Kuna vile tunaweza kuzungumza. Na nini? Okay. Ni tukupatie break tu ya sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Just home breakers. Haina shida. Home breakers. Na wewe unakuja unamsupport vizuri sana. Namsupport kwa sababu hii ndio anajua vibaya. Anajua penye tumetoka na jua. Sababu mkujua hapo na bibi. You didn't know he had a wife. Tulikuwa tunajua lakini video inapendekana lakini mara mimi ndio wa kwanza kuoleka kama bibi ya pili muoneke huko na kijana wako ndio anajua kuna mambo huko wewe mbona ukataza kijana wako mwanzo sababu baba yake hatafanya hivyo kuna maneno kijana anaweza kuambia rafiki yenu kama mimi na kuna ile yenzi mambia mama sasa mambo ya huko kwa kijana ataanza kukwambia hukua umekaa mia nane na unakaa tu umekatu. Eh, because niko comfortable. Ya, mi niko comfortable. Mi mwoje sijaona kumesha. Ukijua ndiye amefanya kijana yako akue mali yako saa hii. Hakuna kitu amefanya. Kwa nini hakumpata siku ile alikuwa na chochote? Siku ile alikuwa na pia moja ya kiatu. Sasa unajua wakati wa mali wakati mzuri kama siku mpata wakati huo nimempata. Amejaza raki ya viatu hapo ndio mnamuona. Kwa nini sikio mkumuona? Sikio ungekuja tu bibi pili mnasaidiana tukiongea kitu kingine. Sasa hii anapaka hapo raki ya viatu imejaa ndio sasa unasema yeye wewe ni muone. Utaachilia tu. Hakuna kitu kingine. Haya, kumbe pia huyu naye kwa hapa. Yeah. Ndio maana hata kunisalimia na nisalimia na nisalimia ni yule. Wanaona huyu kijana ndio anataka hizi mablugu zote hata ndio maana madhana huyu. Ni yule ulikuwa unaniambia. Huyu. Eh. Sasa nataka kuendelea kunianika hata unianika hata unianika aje. Hakuna kwenye utanipeleka. Albana simenyewe akiniambia nitaki, huyo ndio mtu pekee yake mwenye nitasikiza. Sasa mbona hakuna kitu utanieleza. Kwa hivyo umetangulia wewe ndio umekuja kaeka madhe vitina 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 alafu mwishowe sasa unajifanya mimi ni warika yenu. Mimi najua tu hakuna kitu anaweza niongelea mzuri lakini hata mimi siwezi kufurahisha. Ah, mimi mama. As long as mzangu tena atasema ni nitasikia. Nilikuwa najitoa. Wewe tu ndio umeleta hizo maneno zote. Kwanza umsikie vile yako. Zile maneno zote wewe zimeletwa na wewe. Hapana madhe. Madhe huyu kijana wewe ni venye wa mjua. Hata Albana sakifika hapa huyu kijana ndiye amefanya maisha mambo ikakuwa hivi. Yeye ndiye ameandika hizo mambo zote kwa mitandao huyu kijana. Na sasa bakiwa na huyu mama gizi. Na wewe kwa huko. Unaona huyu kijana kana nini? Haina shida. Haina shida. Aendelee. Endelea. Kuwekwa mtu wa siri. Aendelea, endelea. Wacha madhe muone akiwa mzuri lakini kuna siku utakumbuka. Nikumbuke nini? Utakumbuka vile. Kuna siku utakumbuka. Utamkumbuka pale sasa. Anaweza kuwa amekuja. Unajua? Anaweza kuwa amekuja kujaribu. Badala ya kuitengeneza amekuja kujaribu. Nategea tu uone. Ametengeneza kabisa. Huyu nikimwachilia tu kidogo utajua tu alikuwa anafanya kazi kubwa. Mwachilie, mwachilie tuone. Huyu kijana ni shetani. Mwachilie tuone.
Kwa nini unapenda kuingilia mambo ya wenyewe na wewe? Kwa hivyo umetangulia wewe. Kwa nini unapenda kuingilia boma za wenyewe? Mimi ni mpatanishi, nimekuja kupatanisha. Siwezi kuja hapa kuingilia tu hivi. Kama sio wewe unaomba na balance na penye tumefika. Mimi hata naweza furahia kabisa. Unasema hivyo. Unasema hivyo sana. Kwani mimi ndio kwanza kwa bibi ya pili? Hiyo yote ni story ya huyu kijana. Anashinda tu kila pale, anashinda tu akitufuata. Kwani sindapata amani pahali? Mtu anataka kupigiwa mamnyasi. Unafaa tu kukaa na ile yako. Upigiwe makofi vile unafanya. Wewe unafanya. Ina pia ni mwanangu. Boma ni yako. Mimi si yangu, lakini nimekuja kusimama na rafiki yangu. Ni kwa sababu gani? Bwana ya huyu namjua vizuri sana. Anajua ile mambo iko ndani yao na najua vile amefanywa huko kwingine. Lakini nimeambia huyu usifanye na huyo mwingine. Guy, unajua huyu anapia anakuja hapa anaenda mdomo hata imefika mahali hata kwa kitanda hawezi kuwa na raha kwa kitanda unaona. Na ukiona hivyo huyu yako hapa, kwa hivyo pia huyu mwanamke anakuwa hapa. Unaongea kuna madhilo hapa. Najua kuna madhilo na sijamkosea heshima. Kijana anaweza niambia vitu kama hizo lakini baadaye hawezi akaniambia. Ndio sababu nimekuja hapa kabisa. Unaona ukimwona hapa, kwa hivyo pia mwanamke kuna kitu alikuwa amepanga but haina shida. Ama wao na move na yeye tu utajua. Haina shida. Okay, mom, according to what you say. Shindo kifanafana na bibi za watu mpaka leo. Where is he? I don't know. Ibu akopi Albanas. Awacha kushinda kifanafana na bibi za watu. Albanas uko wapi? Wewe ndio nilipiga unachukua simu yake. In fact wewe huko umeinvitiwa hapa. I called my son to come in my house. Na rete nani? Unajua kwa nyumbani ni size. Ndio kiona akiniwachia simu yake, anajua ni kwa nini amefanya nini? Ameniwachia. Unajua unge mtu mwingine bwana ajachie mama gift mwenye mnasema ndio unajua kwa nini? Kwa hivyo kwa ameniwachia hiyo simu, anajua ni kwa nini amefanya nini? Amemdhamini kabisa. Na mimi hufai kunilaumu. Hufai kunilaumu. Laumu kijana wako ndio mwenye makosa. Mimi si kwenda nikimtafuta pahali. Na sasa huwezi sikia aibu kijileta wewe mwenyewe mahali umejipeleka. Mimi wewe umemuita. Nimetumwa, umeniita na umemuita. Sasa simu zangu ameniambia nikuje. Na niko na right whereby tunafanyaga vitu zetu pamoja. Sio kama ako mbali ameniambia aenda kwa sister yangu. Ninajua hapa ningefika. Sina kosa kufika. Mimi sikuwa najua kama mnanitia hivi. Amemrejeshia mambo juu sasa angefika aje na bado mnanitia watu wa makamera. Hata mama yeye ni mtu mzima pia yeye. Pia yeye sasa ameanza kuingana na vijana mambo ya makamera. Mimi sikujua kama ananitia mambo ya makamera. May God forgive you. Hai. Hata wewe hawasamee. Ndio sasa hata mimi sasa sioni. Kitu ya nini? Haina shida. Hata ni hata mimi mzee wako anakupenda. Mimi bwana soka mzee wangu anapenda. Hata mnichukie, mfanye nini ama mseme nini ama mseme nini. Na why you so bitter kama unapendwa? I don't care. Nini ndio mbona shida mzee? Mimi ninakuja vizuri. Why you running? Sababu ya mtu kuingia. Unafanya nini? Lakini pia wewe umeza vizuri hapa tuko kwa nyumba ya msichana wako. Pia wewe umeza. Si ndio nimeza. Hiyo ndio kitu yenye najua. Pia wewe umeza. Sasa hivi ni bibi ya pili, huwezi jua labda atageuka kwa watatu ama wanne. Not in my boma. Haina shida. Na kama ameamua. Acha hapa. Acha hapa. Hata not in my family. Acha hapa.